mkaji wa Shinyalu. Ni msalio wa Shinyalu na ni mwanasiasa wa Shinyalu. Mimi nikiwa hapa, sisi haki yetu tunataka kwamba tumesungushwa sana na vyama ya siasa. Tulianza na ANC, ANC wametufungia nje, tumeenda kwa TAP wametufungia nje, na tunataka mtujue sisi ndio watu wa kwanza kuanza na TAP. Ni maajabu. Chairman wa hii chama ya TAP bwana Eugene Wamalwa akiwa waziri ametuita Nairobi, ametuambia tuache nafasi kwa yule mtu mlikuwa mkingojea. Tumemuuliza ni nani huyu tulikuwa tukingojesha, na sisi tumerejesha kwa chama, sisi ni official. Akatuambia sisi tunataka kumpa certificate sitting MP anaitwa Kisito Mugale. Na sema hivi, TAP, TAP tuliingia mwezi wa pili. Kisito amekuja akaingia TAP mwezi wa nne Teresa hapa. Mimi kwa upande wangu ikiwa mtu wa mkaaji wa Shinyalu, nasema chama ya TAP imeanza mambo ya ukorocho, na mambo ya ukorocho ndio hatutaki. Tumekuwa na mkutano Kolu, Mr. Eugene alikuwa ndani, Sabola alikuwa ndani, Ambeyi alikuwa ndani, Wamunyinyi alikuwa ndani, alafu ofisi yote yenye nasimamia mambo na election. So tunasema Ambeyi apewa tikiti ama sivyo, no TAP in Shinyalu. Mimi kama youth nina hasira sana na hii chama ya TAP. Chama ya TAP Ambeyi kama ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuingia kwa chama ya TAP. Imefika mahali Eugene na kabineti yake wamefanya ukarabati, wamepea Kisito Mugale ticket. Na hiyo maneno, si mimi kama youth, si tumeteseka, tumepitia shida. Hii Shinyalu tumepitia mashida mingi. Mimi nafanya bodaboda kwa njia. Kisito tangu aingie kwa kiti hakuna msaidizi ambaye anatusaidia sisi kama youth. Hata wa mama tuko hapa, hata wa mama tunateseka.